Po bwana. Jambo bwana. Habari gani? Habari gani? Nzuri sana. Nzuri sana. Wageni. Wageni. Wakaribishwa. Wakaribishwa. Kenya yetu. Kenya yetu. Hakuna matata. Hakuna matata. Kenya nchi nzuri. Hakuna matata. Nchi ya kupendeza. Hakuna matata. Nchi ya maajabu. Hakuna matata. Kenya file sone. Hakuna matata. I don't like Mugabe. I don't like Zuma. Hakuna matata. I love Mandela. Hakuna matata. Jambo. Jambo. Song, I want you to use, you know, and your benefits. No shy. Song. Jambo. Jambo. Jambo bwana. Jambo bwana. Habari gani? Habari gani? Nzuri sana. Nzuri sana. Wageni. Wageni. Wakaribishwa. Wakaribishwa. Kenya yetu. Kenya yetu. Hakuna matata. Hakuna matata. Look. Jambo.